want to make that simple breakfast, you're going to have some washes, make tea, steam little broccolis, and have healthy, so after kuweka paniki kwa moto unaweka garlic na koroga tu for 2 seconds. Once zimeanza kuturn golden kiasi, unachukua broccoli na zimwaga for just 2 minutes. Just 2 minutes. Unazikoroga tu. Then we're done with the broccoli.